Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Washikaji wangu wote sehemu zote mlipo, kama kawaida niite kijanenyu mashavu mashavu Ahmad Khalifa. Hadithi zangu ukizipenda ukizienzi unaziita hika hika za Khalifa. I see. Hapa leo hii nimekuandalia pambe, yani nimekuandalia dude la kinyama sana. Majuzi hivi tumetoka kumzungumzia kijana wetu Fonda Tizi, na kwa sasa anazidi kupaa, anafanikisha vizuri. Kisha tukapanda kule upande wa 256 nchini Uganda, tukamzungumzia kijana ambaye anasambaza madini kabisa, anajiita Juda Rap Knowledge da Akbar. Kisha leo hii nataka tuweze kuzungumzia kidude hichi cha msanii ECHO254 kutoka upande wa 254 Kenya, yani pwani ya 254. Kidude chenyewe chaitwa Nikimuona, ni moja kati ya nyimbo za EP alizoachia ECHO254 hivi karibuni. Alafu ni kijana kama vile yani ameweza ECHO254 ni mshikaji ambaye yuko signed katika Kubwa Studios ule upande wa pwani ya Kenya. Basi kama mbio tusipoenda mbali vile, uweza kukimbia pale kwenye mitandao yetu ya kijamii kama ni Facebook, zidi kufollow, zidi kusubscribe pale kwenye YouTube yetu, ili tupate nambari za kutosha, tupate motisha kila wakati tunapoweka taarifa zetu pale, unakuwa mtu wa kwanza kufanyaje kuweza kuikamatia. Basi hebu tuweze kusikiza kidude hichi, alafu tupate mashairi ambayo mshikaji wetu huyu ECHO254 anajaribu kutuandalia. Ebu sikiza gita, sikiza marimba yanavyocheza tu. Ana kisura cha baby face, si mnene mzito mwepesi, swa kununa ye mcheshi, tadhani wa Bangaladeshi, Bangaladeshi. Alafu wake mwendo na shoyula kupenda maskendo, mijikendo kina kazopendo. Yani mashairi kama vile huyu kijana ameweza kuyatunga kwa ustadi mkubwa sana. Unajua tangu kuwe na msanii alikuwa anaitwa Chikuze kutoka kule upande wa pwani. Mimi nishakuja kama tena nikasema da, tutaipata yani mwingine kama huyo, ama angalau hata kama sio kama huyo, lakini angalau ataridhisha kiwango cha Chikuze. I see. Basi ECHO254 is the coolest version. Yani amekuja ametia pambajeo kabisa, mshikaji kaweza anavyodondokea biti, na siti kwamba anazungumzia ngoma moja peke yake. Umshikaji ukisikiza ngoma zake zote zipo kwenye streams za all platforms za muziki. Mshikaji kama vile uimbaji wake uko on another level, kisha hata vokali zake anavyoweza kudondokea yani zipo fresh, kama vile ametulia na ni mtu ambaye anajiamini. Hebu tuzidi kusikiza anasemaje ya mashairi yake. Natamani niandike barua maana nashindwa kusimulia. Anahisi ni kama atajiumbulia ndo basi ashavulia. Unajua usoli tutasema kwamba maji ukishavulia nguo huna budi kuyaoga. Unajua? Yaani ameona mchizi fulani, ameona mdada fulani kampenda, lakini kwa maneno hivyo kuweza kuyatamka moja kwa moja huenda akashindwa, lakini sasa jui niandike barua ndo iweje ama vipi? Yeah.
Niite kijana mashavu mashavu, I say Ahmad Khalifa, I say unajua kila kitu mimi napenda tunitabasamu, kile nisichopenda ni uzimboega. Nilipowasihi zidi kamati pale kwenye mitandao yetu ya Facebook DURB Radio, zidi kufollow, zidi kulike, sambaza kwa washikaji marafiki waweze kufanyaje, waweze kufollow page yetu pale kwenye YouTube, vile vile subscribe DURB Radio. I say pale utakuwa unakamatia mpango mzima, I say au sio? Fresh kabisa. Unandunia juu, unandunia juu, kila kimona unandunia juu, unandunia juu, kila kimona unandunia juu, unandunia juu, kila kimona unandunia juu, unandunia juu. Kama vile moyo unazidi kumdundia juu, kila kipumona, umona kipusa mekufurahisha na mekupendeza. Mtoto kaumbika jojo, isi sio sura, sio figa, sio rangi, yani kila kitu ko perfect. Yani kuuliza kama vile Mwenyezi Mungu ulimuumba midea saa ngapi, yani mtoto kameta, yani hivi akimuona moyo una anapata mshtuko, yani moyo una unadunda, I see. Unandundia juu, kila kimona unandundia juu, unandundia juu. Kitoto soseji na mishikaki, soseji na mishikaki, siwa mkaye wa gasi, siwa mkaye wa gesi. Haya mashairi kweli yamekwenda shule, ameanadi yani yakanatika kabisa. Kwa kusema kautaki, akipita nipoka waga nainuka, yani napani. Akipita napoka uwa nainuka, yani nabanduka banduka. Nuka banduka, kimoyo cha nipuita puita ye, nakili wakasa. Kimoyo za nipuita puita ye, nakili uwa za niluka. Kaka niweza ye, nimekwisha ye, metegeka ye, merogeka ye, kaniweza ye, nimekwisha ye, metegeka ye. Tatizo wezo sina, ninalo ni eko jina. Yani kama vile, anasema kama vile ni nisha kupenda mtoto wa kike, kweli na kupenda, uwezo sina, ila ninacho ni jina langu tu. Yani eko, ninacho ni eko jina, yani jina langu tu. Da, Samira Mabandadu ndio majina yake kwenye kitambulisho kabisa huyu, lakini aka stage name anajiita ECHO254. Kijana katisho upande wa Pwani kule Kenya, ise wanangu East Africa tugutuke, manake kuna talanta na talanta beach, talanta ambayo inafai kuzwe, talanta inafai pigwe support. Hivyo basi wewe zidi kamati pale kwenye pia kurasa zake, stream music wake. Wajua watu wafanya hivi kuweza kupromote talanta, wajua. Ili mimi kwanza ni mtu ambaye nashabikia sana talanta. Nikigundua mtu ana talanta na anahitajia kupatiwa ile support, kikubwa mimi kama nina audience, kama ni interview naweza mpa angalau awezi kuonekana, wajua, awezi kujulikana. Kwa mfano kijana wetu hapa hivi, hata juzi nimeona amekuwa pale Wasafi TV, I say salute. Yani katisha umshikaji, ngao zake zinazidi kupanda. Kwa hivyo basi tusiwe wacheo sana, unakamatia like, subscribe kwenye channel yake, wajua. Na hata sisi hapa kwenye Facebook DURB Radio, kwenye YouTube DURB Radio, unazidi kusubscribe. Usiwe wachoyo, piga tu hiyo button, kisha notification button pia unafinya, ili kila wakati tunapoweka taarifa zetu unakuwa kwanza kuweza kufanyaje, kuweza kukamatia. I see, hebu tuzidi kupata pamajio. Unandunia
Aise ndio kalavasi inazidi kufikia tamati ya reaction ya kuangu kwa ECHO254. Majina yake kamili ni Sami Ramadhan Dadu, kijana kutoka sehemu za Pwani kule nchini Kenya 254. Aise kama vile tuzidi kusupporti talanta na zidi kusupporti pia channel yetu kama vile mimi ite Ahmad Khalifa, kijana mashavu ninachopenda ni tabasamu za kwangu, nisichopenda ni uzimbwega. Kama vile niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, na za kwangu ni peace out, kama tia mziki na kidude chake ECHO254.